Aisha, tujue ni ngapi. Wa? Ukapata nini? Nikapata, yako inagonga 120 si ya juu, uh-huh. ya chini uh-huh. inagonga 90. Mm-hmm. Hivyo si mbaya sana. Oh, amekuwa kiobserve diet, anakula vizuri. Ulikuwa unafanya pia exercise? Yes. Yes, amesema exercise, anajua zote. Si ndio? Zote. Unarukanga hadi kamba. Kamba. Eh. Yes. Na press ups. Press ups. Sijui jumping jacks. Jumping jacks. Nasi akulangi mayai, ati mayai, ati inamuongeza weight. Inaje. Guys, uyu ukimuona huko kwa barabara akifanya jogging, you can join her. Others she's very good in. Na anajua tizi. Yes. Hakuna style unaweza muonyesha hata moja. Guy. Eh, yeah. Si ni kweli? Asubuhi unakulanga nini? Asubuhi nakulanga ngwashe. Doma. Yeah. Na nakunywa chai bila sukari. Yes. Kwa sababu hiyo diet. Na uji pia. Na uji. Bila sukari. Yes. Aliamua anadukia siku ingine anatumia sukari. Eh, ndio angalie diet yake. Yes, and that's why she looks young and pretty. Oh, even in my 50s. Even at her 50s. Imagine. Simulize my ladies was among you, Timia. Come on, we are the same. Forever young. Ah, forever young. Bravo. Guys, able to practice kukuwa na good health, kukuwa na good environment. Now we take care of our health na our environment. Sindio? True, true, true. Yes. Support us in this. Huyo unafaa ufaye, toka 22 unafaa, 22 kufundi 20 na huu. Lakini ikipita 20, toka 23 huu ya kosawa. Lakini 22 unafaa ufaye. Haya. Ukipipa mtu unashikanga haka, tunakaita haji haka kakwa hapa. Kuna kamupa kakwa hapa. Haya. Alafu, hako kamupa, unaishikilia hapa kwa hii. Ikuwe hapa. Alafu mpaka kwa hapa unapima nusu yake ya huyu nimeona mpaka fulu yake nimeona iko na 34 nusu ya 34 17 haya nakuja hapa mahali kuna 17 unaweza maki na kalamu hapo ushikilie tu na mkono upigwe hiyo mwagi yako hiyo umeona. Ukisoma unasoma hapa kwa hizi arrows. Unaona hizi arrows ziko hapa? Iko sasa kwa kaita. Haiko kaita. Oh, ni kwa kaita kidogo. Unasoma kwa hizi. Lakini tumaliza hivyo ataangalia hizo. Sawa. Alafu urale hapo ulala. Na mtu aongeaje kama ana kama Thank you.
yake iko juu. Unatumianga madawa? Tension for Silas Kibet. It's very high. It's very high. As we wait for his results, I'm telling you. So I don't know what will happen. Let's wait and see. Ten bob. Mulipie ten bob.
Ata huyu mwenye hapa hapa.